Karata pamoja na wafanyakazi wa taaluma na wasio wa taaluma wa chuo kikuu cha Kikatoliki Ruaha, nafasi zetu ziko huku juu pia. Wengine kote ni kwa bahati, basi tushiriki kwa pamoja. Ngoja nikachukue kule, shika hizi. Viti vilivyoko nyuma pale ambako tutaweka miili ya marehemu ni viti ambavyo vimetengwa rasmi kabisa kwa ajili ya ndugu wa marehemu. Viti ambavyo vimetengwa rasmi kabisa kwa ajili ya kina Mwakikuti pamoja na kina Mchumbus. Kwa hiyo naomba watakaokuwa wanavipanga hapo na baada ya kuweka hali sawa, basi watawaelekeza ndugu wa marehemu kwa ajili ya kukaa katika nafasi zao. Jukwaa linalofuata chini kabisa hapa mkono wangu kulia ni kwa ajili ya kwaya. Na niombe wanakwaya popote pale mlipo, nafahamu nadhani programu ambayo mnayo leo kwa tukio hili linapokuwa lina marehemu. Viti ambavyo vimetengwa rasmi kabisa kwa ajili ya kina Mwakikuti pamoja na kina Mchumbus. Kwa hiyo naomba watakaokuwa wanavipanga hapo na baada ya kuweka hali sawa, basi watawaelekeza ndugu wa marehemu kwa ajili ya kukaa katika nafasi zao. Jukwaa linalofuata chini kabisa hapa mkono wangu kulia ni kwa ajili ya kwaya. Na niombe wanakwaya popote pale mlipo, nafahamu nadhani programu ambayo mnayo leo kwa